bahari sio yangu mimi peke yangu, mpaka vizazi vijavyo. Tukitunza bahari yetu tutapata mafanikio kupitia bahari. Wanajamii wenyewe wanatakiwa washirikishwe katika kulinda bahari. Miongoni mwa wanajamii ni kundi cha BMU. Ile BMU inafanya kazi karibu sana na wananchi. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo tuliona ili BMU iweze kujiendesha ni kuwatafutia mradi, ndio tuliwatafutia mradi huu wa ufugaji wa jongoo bahari. Ile swala la jongoo tulianza wakati huo, sisi wakati huo watoto wadogo zinaokotwa na watu wananunua. Jongoo bahari ni kiumbe ambacho kipo baharini kama viumbe wengine. Ni jamii tu imetofautiana na kama samaki wengine. Uishiji wake wa hali ya hewa kama viumbe wengine. Upatikanaji wake sasa hivi umeanza kupungua kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kikundi hiki kilianza mwaka 2019 baada ya afisa uvuvi kupata mafunzo ya ufugaji wa jongoo bahari kutokea Zanzibar. Kikundi hiki kimezaliwa katika kikundi cha utunzaji wa mazingira ya bahari katika kijiji cha Kaole. Kikundi hiko cha utunzaji wa mazingira kinaitwa BMU. BMU ni Beach Management Unit. Ni vikundi ambavyo vinatunza rasilimali za uvuvi na bahari. Vikundi vyote vya wananchi walioko maeneo ya pwani. Baada ya kile kikundi kuanza, ofisi ya uvuvi kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo aliwaombea kibali kutoka wizarani. Kwa hiyo wizara ikatoa kibali kwa ajili ya ufugaji wa jongoo bahari. Idadi ya wanachama tuko 71. Wanaume 43, wanawake 28. Wote tunafanya kazi kwa kutegemeana. Tulikuwa tuna mabwawa 8. Lakini tukafanya maboresho, tukatengeneza bwawa moja kubwa lenye ukubwa wa ekari 7 ambao linabeba vizimba karibia 20, na tukabakisha mabwawa mengine madogo 3. Yale mabwawa 3 ndio ambayo yanazalisha. Kamati zipo 4. Kamati tendaji, kamati ya doria, kamati ya takwimu na kamati ya fedha. Ufanyaji kazi wake kama kamati ya takwimu, hiyo ndio ambayo inotupa majumuisho ya mzigo wote ambao ulikuwepo kwenye mabwawa. Kutengeneza mradi ni moja ya malengo, kutegemea kwamba mnalenga kitu gani. Kama mwaka jana tulikuwa na wamama kama 1015 hivi, lakini kwa rekodi ya mwaka huu sasa hivi tuna vifaranga zaidi ya 1055, na ukijumlisha na wale wa mama, yani kama kuna kama 70 hivi kwa sasa hivi. Kamati ya doria kazi yake kuhakikisha kwamba muda wote ulinzi unafanyika kwa umakini zaidi. Jina ni Atibu Fumu. Kwa nafasi ya kwenye kikundi ni mwenyekiti wa doria. Majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba watu wale ninaowapangia doria wanahakikisha kwamba wanakaa katika position zao. Kama ni wanawake, maji yakitoka wanakaa kwenda pale, wanaangalia ile sehemu husika. Mwanzo tulikuwa hatuna faiba, tulikuwa tunakwenda tunazunguka tu hivi kwa miguu, maji yakijaa huwa tunarudi. Lakini sasa hivi tuna boti, tunakwenda maji yamejaa, tunaondoka saa 12 asubuhi na tunarudi saa 12 jioni. Tunapeana zamu. Wanawake nawapangia mchana, wanaume nawapangia usiku. Cha kwanza kwenye doria tunafika sehemu husika ya jongoo, na tuna usafiri wa aina ya boti ndogo. Tuna survey kwenye mzunguko wote wa eneo husika. Changamoto kama changamoto huwa zinatokea. Huenda watu wa maboti wanapita eneo husika la mradi, na sometimes wanakata hata madumu, ila sometimes tunapambana nao, tunakutana nao kwa kuwakamata, na tukisha kuwakamata huwa tunawapiga hata faini kutokana na maeneo husika yanahitaji kuchezewa. Jongoo bahari ni wapo kama kwenye misingi ambayo ya marikale, viumbe ambavyo sasa hivi vinapotea. Sasa kwa sababu jongoo wamekuwa viumbe adimu na hata soko lake limekuwa ni ghali, kwa hiyo ndio maana tumeweka ulinzi huo madhubuti kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunachokifanya tunafanikiwa.
Mpaka muda huu kwa kweli tunashukuru kwamba hali iko salama sana. Hakuna uharibifu wowote. Kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya kikundi cha BMU cha ufugaji wa majongo bahari na serikali. Kwa sababu mwanzo serikali ikawa imesema tu sisi maafisa uvuvi tutafutie vyanzo vya mapato, vyanzo vya uchumi vya kila kikundi. Kwa hiyo miongoni mwa vyanzo vya uchumi ambao tulitafutia kikundi ambacho kipo Bagamoyo cha Kaole ni hicho cha ufugaji wa jongo bahari. Tuliwakusanya tukawaambia juu ya ufugaji wa jongo bahari, wakakubaliana na lile wazo kwa sababu kwanza wale walikuwa wameshakatazwa kuvua. Kwa hiyo lakini tukawaambia kuna fursa nyingine kwamba mkiwafuga mnaweza mkavua. Jongoo sasa hivi soko lake kubwa liko nchi ya Uchina. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba tupate tija kubwa ya mzigo ambao jongoo tutakaowavuna tukiwauza basi tupate tija sana. Wana kikundi wanufaike na wana kijiji wanufaike. Kwa wanachama wa kikundi kila mtu ana shauku la tuwe na matarajio makubwa mbele. Ina maana kama uzalishaji ukiwa mkubwa, ina maana tutanufaika na pale. Kwa sasa hivi faida tunaweza tukaziona kwa sababu mali tunaiona na mali ipo. Kwa hiyo tunaweza tukakwamua matatizo madogo madogo hata makubwa ya hapa na pale kuwapeleka watoto zetu vioni mashureni. Kwa mfano kwa jongoo tuliweka pale, kama tutauza kwa bei, kila mwanachama atapata hela iliyokuwa nzuri, atafanyia ya kwake. Nafikiria kujiendesha kimaisha tu, nafikiria kujiendesha kimaisha na watoto wangu. Mimi naona mwanga mkubwa sana kwa sababu matarajio yetu nataka tukivuna kila mwanakikundi abadilishe maisha. Mimi naambia wanakikundi wenzangu tusife moyo, tupambane kwa ulinzi mpaka tuhakikishe tuvune jongoo letu, matarajio ya kupata yapo. Na haswa mimi nilikuwa naiomba serikali kwamba wajitahidi hii fursa, wasiweke mikataba mikubwa kwa bana wawekezaji, kwa sababu wawekezaji wanapokuja kukiwa hakuna mikataba migumu, basi na sisi jamii ambazo za hali ya chini tunanufaika.